Yani this was my dream. Yani naona kama miujiza, yani siamini maana for sure yani dream yangu ya kwanza ilikuwa ni kufika top 5, yani means kwamba final. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika final. Nimefanya performance ya kwanza hivyo, lakini nimefanya performance ya pili nimefanya vizuri, ila bado na kitu na ile kwamba finali nitafanya kitu zaidi ya hichi. Cause Jaji Salama na bado Salama na insist kwamba kuna kitu unacho na kitu cha tofauti, so I have to show it on finali. So watu wakae wasubirie, for sure nitafanya kitu kizuri, lakini pia na furaha sana kuingia final. Yani furaha kwangu, furaha kwa mama yangu, kwa familia yangu nzima, ndugu jamaa na marafiki wote, jamani wanaonipigia kwa nawapenda. So finali msubirie, tutaua.